Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ndio kinara wetu. Usisahau wale walikufa. Usisahau wale waliumia. Uenda uareport the people with greatest responsibility to International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them. Ya kwamba sisi ni watu wa amani. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panga. Na sisi hii ndio kuanzia mwanzo kabisa tumesema sisi ni watu wa amani. Na hata ukiangalia tumevaa nguo nyeupe kuonyesha sisi ni watu wa amani. Hakuna mshumaa mweusi hapa. Wakati tuko ni 21st century. We should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. As kama young mothers, kama youth, lazima tusimame kidete. Na tuangalie hii Kenya yetu isirudi huko nyuma mahali tumetoka.